tutashughulika na pembe. Pembe. Angles. Angles. Ah. Hapa kuna, tuseme kuna hii. Alafu hapa kuna hii. Kitovu kiko hapo. Hapa kuna hii. Kuna hii. Aya, hapa tuseme imezunguka nyuzi 90. Andika namba sehemu, andika namba sehemu. Hii inafanana na nini? Hiyo ndio swali. Na ikizunguka kote, kizunguka kote, kizunguka huku kote, kizunguka huku kote, kizunguka hadi hapa, itakuwa imeenda hadi wapi? Kizunguka nusu, njia nusu, alafu hapa inazunguka, tushatumia bulu, tuseme izunguke kutoka hapa hadi hapa, imeanzia hapa. Kwa hivyo hapa kuna nyuzi hizo, hapa nyuzi ni hizo, ni 180. Kwa hivyo imeenda, hapa ni robo, hapa imeenda robo, hapa imeenda nusu, hapa imeenda robo tatu, robo ya kwanza, robo ya pili, robo ya tatu. Aya, hapa imeenda robo ya kwanza, pili. Kwa hivyo imeenda 4 juu ya 4. Ni kama moja. Ni kama kuenda mara moja. Aya, acha tuongee sasa kuhusu pembe. Aina za pembe. Hapa wacha tufanye kitu kingine kimoja. Ikizunguka kote, ikienda njia yote, inaenda nyuzi ngapi? Ikianza hapa, irudi hapo, itaenda nyuzi 360. Ikienda hivi, itaenda nyuzi ngapi? Itaenda nyuzi 270. Ikienda hivi ni robo 90, robo. Ikienda hivi inaenda, kwa hivyo hapa ni hapa hadi hapa, hapa ni hapa hadi, ni hapa hadi hapa. Kwa hivyo inaenda hizo, itakuwa ni hii na hapa. Haya, aina za pembe. Kuna pembe kama hii, kuna pembe hii, kuna pembe hii, kuna pembe hii. Aya, kuna pembe hii. Hii inajulikana kama pembe kuu. Ha? Pembe kuu, reflex. Kwa Kiingereza, reflex angle ni zaidi ya nyuzi 180. Nyuzi. Na hii ni pembe busu. Pembe busu. Obtuse angle.
kwa Kiingereza hii inajulikana kama pembe mraba, right angle. Alafu pembe nyofu. Pembe nyoofu, straight angle. Hizi zote zwa na hizo majina tunaambiwa saa inakaa hivi. Imetengeneza pembe gani? Tasema pembe mraba. Tunaulizwa chuma alitazama saa akaona ilikuwa saa mikono mpembe gani? Kwa hivyo itakaa hivi. Ilikuwa pembe gani? Hapa inaitwa pembe nyoofu. Tunaambiwa Bahati alienda shuleni. Alienda shuleni saa moja dakika 45. Hii kwa Kiswahili huwa tusemi saa saba, huwa tutumii saa kama kutumia njia ya mataifa za nje ya Afrika. Hapa 10:11 itakaaje? Itakaa hivi. Hapa tunasema, wanasema, kwa hivyo hii mkono refu iko hapa, mkono fupi iko kama hapa. Sasa hapa imetengeneza pembe gani? Inajulikana kama pembe kali. Haya, kuna hii moja hii pembe. Pembe kali, acute angle kwa Kiingereza huwa inakaa hivi. Hivi pembe kali. Na sasa ile pembe ambayo iko upande mwingine inakaa hivi. Hii sasa inaweza kuwa ni pembe kuu. Inaweza kuwa pembe kuu. Hii sisaulike, ni kitu muhimu pia. Asanteni, leseni imeisha hapo.